Ungana na Ali Kashmir kwenye kuangalia Tanga na maendeleo ya Thinkers TV. Habari Mtanzania mwenzangu, nikukaribisha katika Tanga na maendeleo ya Thinkers TV, na ni kipindi maalum ambacho kinakutanisha na viongozi kadha wa kadha katika kuhakikisha haya yote tunayaleta kwa pamoja. Mimi naitwa Ali Kashmiri, behind the camera naitwa Peters 255, lakini asante pia kwa producer Super Dupa Rama Junior katika kuhakikisha haya yote yanaenda sawa zaidi. Lakini sasa nikufahamishe, mwaka 1992 ilikuwa ni kupitishwa mfumo wa vyama vingi vya kisiasa, kipindi cha nyuma zaidi. Japo kulikuwa na changamoto kidogo kwenye kukubalika kwa kupitishwa vyama vya siasa, ambapo mpaka sasa hivi kuna ushindani wa hapa na pale, chama pinzani alikadhalika, lakini ilikuwa ni changamoto kwa kipindi cha nyuma, wengine kukubali, wengine kukataa. Lakini kwa vile ni nchi ya kidemokrasia, ilikubali. Na mwaka 1995 kwa mara ya kwanza vyama vyote hivi vikaingia kwenye kinyang'anyiro kwa ajili ya kupata nafasi ya viongozi mbalimbali, kwa ngazi ya urais, ngazi ya ubunge, ngazi ya madiwani. Na katika mwaka 1995 rais mstaafu Mheshimiwa Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaibuka kuwa mshindi. Nafikiripata kufahamu kupitia Thinkers TV, na hii ni Tanga na maendeleo. Leo tuko na diwani wa kata ya Usagara, Mheshimiwa Carlos Hiza. Nimkaribishe katika kipindi. Asante sana, nashukuru. Sawa, tuende break fupi, tukirudi tutakuja na mengi zaidi kufahamu kwenye maendeleo ya koje, lakini yapo mengi pia ambayo kiukweli ni kutoka kwako wewe mwananchi unapaswa kuyafahamu. Tanga na maendeleo. Niseme asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na unatazama Tanga na maendeleo. Mimi naitwa Ali Kashmiri, lakini naye diwani wa kata ya Usagara Mheshimiwa Carlos Hiza. Mheshimiwa, karibu sana. Asante sana, mashukrani. Kwanza hebu tuanze kwa kufahamu maendeleo ya Tanga kwa ujumla, unayonaje? Maendeleo ya Tanga kwa ujumla tumepiga hatua. Tumepiga hatua kiasi, ni tofauti na kipindi ambacho mimi naingia katika masuala ya udiwani mpaka sasa hivi. Tumepiga hatua kubwa. Carlos Hiza ni mwaka kwenye kundi gani? La kijana? Yeah, mimi ni mtu mzima. Ni mtu mzima. Sio kijana. Ila kwa kuonekana naonekana na wengine wanaona labda kijana, lakini mimi sio kijana. Ni mtu mzima. Yeah. Sawa. Tanga na maendeleo. Mheshimiwa, tukija kwenye swala zima la maendeleo pia, Usagara ni miongoni mwa sehemu ambayo inachangia pato la halmashauri kwa kiasi kikubwa. Kwa ujumla, labda utuelezee kimaendeleo na maendeleo mwanzo na mpaka hivi sasa kwenye kata ya Usagara ipoje? Unapoongea swala la maendeleo, ina maana kuna vitu ambavyo vinahusika kusema kuna maendeleo ama hakuna. Na maendeleo ni masuala ya miundombinu kabisa, ni masuala ya afya, ni masuala ya elimu, ni masuala ya kazi na biashara. Hayo ndio unazungumzia masuala ya maendeleo. Kwa kihalmashauri au kwa mtu mmoja mmoja. Sasa kuhusu kupiga hatua, mimi kipindi ambacho ninachukua uongozi mpaka sasa hivi hatua imepigwa kubwa sana. Kwa sababu kipindi ambacho naingia madarakani, watu waliokuwa wanamiliki mabomba yao binafsi ni wachache. Kwa hiyo sasa hivi asilimia kubwa wanamiliki mabomba ya maji, wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo yani ni zaidi ya asilimia 90 watu wanapata maji safi na salama. Lakini kuhusu masuala ya nishati ya umeme, kipindi hiko pia ilikuwa hakuna maeneo mengine, lakini kwa sasa hivi ni karibia maeneo yote watu wanatumia umeme, ni nyumba chache tu ambazo hawatumii nishati hiyo ya umeme, lakini pia hawapati matatizo kwa sababu jirani zao wanakuwa na umeme, kwa hiyo mwanga unakuwepo. Lakini kingine, swala la afya, sisi tuna kituo cha afya ambacho sasa hivi niko katika mchakato wa kubadilisha jina pia kuitwa kituo cha afya Usagara. Mwanzo kilikuwa kinaitwa kituo cha afya Makorora, lakini kipo kwenye kata ya Usagara. Nafikiri tu waanzilishi walikosea kijina, kwamba kwa sababu ilikuwa kwa sababu kipindi hiko ilikuwa Makorora inaonekana kama iko juu kidogo. Kwa hiyo wakatoa jina lile la Makorora, lakini ni kituo cha afya cha Usagara. Kwa hiyo kile kituo sasa hivi kinatumika na kata karibia 4 wanakitumia, lakini kila kata sasa hivi inatengenezewa kituo chake. Kwa hiyo itafika kipindi kituo kile kitakuwa ni chetu peke yetu, na changamoto ya kupata matibabu pale itapungua kiasi kikubwa. Sasa hivi kidogo kuna changamoto kwa sababu tayari watu wanaokwenda pale kituo ni kidogo, madaktari ni wachache, wahudumu ni wachache, lakini watu wanaokwenda pale ni wengi. Kwa hiyo kuna changamoto ya kupata huduma pale kutokana na ufinyu au upungufu wa watabibu pale. Lakini
kipindi cha baadaye, kwa sababu sasa hivi harakati zilizokuwepo ni kila kata kujengewa kituo chake cha afya na kata nyingine zijaanza vituo kujengwa, changamoto hiyo itakuwa haipo na sisi tutakuwa tushamaliza kabisa changamoto ya masuala ya kituo cha afya. Sawa, mtazamaji wa Thinkers TV, hii ni Tanga na Maendeleo kupitia Thinkers TV. Kiti hiki wanakikalia viongozi kadha wa kadha kuhakikisha unapata majibu, lakini masuala ya kimaisha na ni vipi pia umeingia kwenye masuala ya kisiasa. Lakini moja kwa moja hivi sasa nikupe nafasi ya kuelekea mtaani, na hapa tunaungana na Victoria Focus kwa ajili ya kufahamu maswali kutoka katika kata ya Usagara. Wananchi wanasemaji juu ya kata, lakini pia vile vile maswali kwa kiongozi wao. Alafu tukirudi tutampa nafasi ya mheshimiwa diwani kuweza kujibu. Tuna nafasi ya kuingia mtaani na Victoria Focus. Tanga na Maendeleo. Unazikumbuka ahadi ambazo aliahidi mheshimiwa diwani mwaka 2015? Nazikumbuka. Ni kama zipi? Moja wapo, kwanza tulikuwa tuna kero ya viwanja. Baada kuingia yeye alifaiti, tukafanikiwa kupata vile viwanja vya mapimo. Awali kabla ya yeye alikuwepo diwani ambaye sasa hivi ni marehemu, tulipimiwa viwanja lakini kwa njia za figisu figisu. Yeye alitoa ahadi kwamba pindi mtakaponichagua mimi nitafaiti au nitapigania mpaka mpate haki zenu. Kweli alijitahidi kadri ya uwezo wake na tukapimiwa tena viwanja vyetu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa amefanikisha ambazo aliahidi. Sawa sawa kabisa, amefanikisha. Na sasa tuko katika mapimo. Oho, na zipi ambazo mpaka dakika hii hajazifanikisha? Aliziahidi lakini hajafikia malengo. Kwa kweli nisiwe mwingi wa fadhila, naweza nikasema amejitahidi kadri ya uwezo wake pale alipofikia. Nataka kuzungumza ile kweli kwamba sisi tumepata diwani. Ni kijana mchapakazi. Moja katika hilo mimi nataka kumpa sifa na hongera kubwa sana ni kusimamia ujenzi wa barabara hii. Katika kata yetu imepita reli. Reli hii awali kabisa matumizi yake kulikuwa kunapita mabehewa kubeba mbolea kiwanda cha mbolea. Sasa hivi matumizi yamebadilika. Tukawaambia sasa hivi anapita matenki ya petroli. Ni vimiminika hatarishi. Je, mnachukua tahadhari gani kwa wakazi wa Usagara? Tanga na Maendeleo. Haya yote ambayo nimeyafanya ambao unanipongeza, shukrani nyingi nimerudishie nyinyi na pongezi nyingi kwa sababu ndio tumesaidiana kuelezana changamoto na kusaidiana katika kutatua hizi kero. Lakini pia nizungumzie hoja zake na maswali yake. Kwanza swala la barabara kukosa parking. Ameeleza yeye vizuri kwamba ni kweli nimepigania kuwe na parking na nilikuwa na lengo. Nimepigania kuwa na parking kwa lengo kwamba kwanza anani wanafunzi wanaoletwa pale wapate sehemu ya gari kupaki na kuteremka wanafunzi. Lakini kingine pia kuwe kama vituo vya daladala. Kwa sababu kulikuwa na lengo la Usagara kupita daladala ambazo zina daladala zinazokwenda Sahare baada ya kupita shortcut ya barabara ya Makaburini, barabara ile Jamhuri, ziwe zinazunguka zinakuja kutokea katika barabara ya Usagara mwambao wa reli, zinarudi tena barabara ya Jamhuri kwa njia ya kota za CIC na hatimaye zinaendea upande wa Baba Ubaya. Kwa hiyo tulikuwa hatuhitaji daladala mpya, ila tu ziwe iongezeke ruti pale pale. Sahare via Usagara. Kwa hiyo ingekuwa ipo hivyo. Lakini vikwazo vingi vilitokea na nafikiri baadhi ya maengineer wetu siwaelewa, ni wabishani, hasa wakiona wanazungumza na mwanasiasa wanaona wao elimu kidogo iko juu. Iko juu kuliko sisi. Kumbe hawafikiri saa nyingine na sisi pia tunauelewa kuliko hata wao. Na uelewa hasa wa kijiografi na mazingira. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kuna uelewa wa kimazingira ambao sisi tunauelewa. Bila jua swala zima la mabehewa ya ambao yanapitisha mafuta kutoka huku chini kwenda. Kiwanda cha fertilizer kipindi hiko kabla ya kuwa sehemu za kuhifadhia mafuta za GBP. Fertilizer mwaka 1971 ndio kiwanda kile kilikuwa kimeshaanza shughuli zake za uzalishaji. Kwa hiyo kwa kipindi hiko mwambao huu wa reli ulikuwa unapitisha mabehewa ya sulfa na mbolea. Kwa hiyo sasa kilichokuwa kimetokea ni kwamba kipindi hiko, kwa sababu ilikuwa inapitishwa malighafi hizo, kwa hiyo mwambao wa reli walikuwa wamepima ni mita 5. Mita 5 kila upande. Yaani upande wa reli huku mita 5, upande wa reli huku mita 5. Lakini kilichokuja kutokea baadaye ni kwamba walikuja watu wa railway kipindi hiko kuja kusema wanatanua mwambao wa reli, wakahitaji mita 10 kila upande, wakapima
vipimo, wakachukua wananchi ambao wakawapiga wananchi picha ambao maeneo yao yataingiliwa na nyumba zao zitavunjwa kwa ajili ya kufidiwa, kulipwa, lakini hakijafanyika tena hiko. Kwa hiyo wakati mimi naingia madarakani watu tayari weshapigwa picha na kuhitaji kulipwa, lakini muda mwingi ukapita mamlaka hiyo haijatekeleza, shirika hilo la reli halijatekeleza. Baadaye likaja shirika jingine na ni mamlaka nyingine ambayo ikawa inasimamia masuala ya reli. Kwa hiyo wao walipokuja wakataka mita 15. Sasa ni kipindi ambacho mafuta sasa yanapitishwa. Na walipokuja walikuwa wanataka wavunje nyumba, wameziwekea X wazivunje bila hata kulipa. Na wakati kipindi cha mwanzo pashafanywa tathmini ili wananchi walipwe. Kwa hiyo wakaja kutaka kuvunja bila kulipa. Mimi ndio nikasimamia, nikaitisha wananchi wangu mkutano Usagara Sekondari, tukaongea pale, tukaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, tukakutana na mstahiki meya pia. Mstahiki meya alikuja katika mkutano wetu na hatimaye tukaenda kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ni diwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa sababu ndio wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lazima tuende kwa wazee wetu hawa. Tukaenda tukaonana na mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wengine. Lakini likachukuliwa lile kwamba hakuna uwezekano wa kuvunjwa katika eneo la Usagara, na maeneo mengine walikuwa wameweka mita 100 pia yakapunguzwa, lakini eneo la Usagara halitavunjwa mpaka pale ambapo watu watafidiwa pesa zao. Okay. Kwa hiyo ni kweli kuna bidhaa za inflammable zinapita pale ambazo zina mlipuko. Lakini ni kwamba kinachotakiwa ni waje wafidiwe wananchi wangu ili waweze kuondoka maeneo yale. Kwa hiyo hata kama kutatokea tatizo, bado lawama zitakuwa katika mamlaka husika, kwa sababu wao walitakiwa kwamba waje wawafidie watu ili waondoke. Katika hizo mita walizozitaka, mita 10 kila upande. Sawa, hayo ni majibu, lakini tuende tena kwa Victoria Focus kutoka mtaani atujuze yapi mengine ambayo yanaulizwa. Tanga na maendeleo. Diwani wetu si mtu mbaya. Sijamuona ubaya wake. Kwa sababu afuatilie wananchi wake wakiwa wana matatizo, akielezewa ni mtu ni msikilivu, asikiliza. Tulikuwa tuna maswala kama hivi, mimi niko karibu na dampo lile pale. Dampo lile pale kuna kipindi nilikuja kazi zaidi ya miezi miwili au mitatu, halinihi mataka yako chini pale. Ikawa mataka yamesambaa pale. Lakini baada ya kuwatwa diwani kuulizwa vipi, mbona diwani paka saizi mwenyewe akaja kwa macho yangu kumshuhudia pale. Akaja akaniambia, mama hapa bwana, hili yule haya madudu ya saizi yako mabovu, yameharibika. Kwa hiyo lakini yatakuja, lakini kaa fanya bidii kila mara kuja hapa kuja kusanya mataka paka Mungu amelita rehema yakapatikana yale madudu ya kuwekea mataka yale. Lakini hasa sisi wenyewe pia tuna tatizo, kwa sababu lile dude lile la kuwekea mataka laonekana liko pale na sangeni lilishabebwa ni tupu, lakini mtu akija na mataka mimi na chini. Na kuna wengine watokana mizigo yao kabisa, huko kuna vigari kabisa mtuweza kuja nacho kama vile, hapana mtu akamina chini akaondoka. Na sangeni ni kero kwetu sisi, kwa sababu linapomwagwa chini yale mataka siku za mvua kama hizi, sangeni ukikaa harufu paka ndani wasikie. Kwa hiyo tulipoona vile tukaenda kwa mlalamikia diwani, diwani akawa kalisimamia lile. Na sasa hivi pia pana babu fulani hivi ambaye yuko imara sana. Aje asubuhi hapa ondoka mnyitaa saa 8, saa ngapi, ila kusafisha safisha pale, kulinda pale, anayekuja sangine amkemea basi mataka atiendane nini hii. Na akasema watoto pia msiwatume sana, kwa sababu watu wengine ni wadogo, hawezi kunyanyua ndoo wakatumbukiza kwenye nini hii. Kwa nini sisi tupata shida Usagara? Hatuna nini daladala zinazopita huku. Wewe ukitaka kwenda mjini mpaka utoke hapa mpaka kwenye kona ya Sahari kule ndio upande ya ice. Au utoke hapa uende hospitali Makorora kule ndio upande ya ice. Lakini na barabara ipo kubwa imetengenezwa. Kwa nini imetengenezwa? Kwa nini hapo safari huwa hauletwi huku na sisi tukani hii kidogo tukana sisi tuna unafuu. Na Usagara ni kubwa hii. Sasa hivi Usagara imetanuka ile na watu ni wengi. Lakini ndio hivyo, ukitaka kwenda mjini wewe ukoje mpaka uende ni hospitali Makorora ukapande ya ice. Au uendeza kwa nini hii ni kona Sahare kule ukapande ya ice. Lakini barabara ile pale imetengenezwa, ilikuwa wajibu wetu ni kupata ice kwa hata hizi kipita kwa barabara hii hapa. Unajua mtu atoka hapa aenda panda ice, kama aenda zako mjini, kama aenda zako Bombo, lakini aondoka hapa aenda panda ice pale. Tanga na maendeleo. Mheshimiwa, pongezi kwa mara nyingine tena, lakini pia vile vile tumepata fursa ya kumtazama Bi Halima akiwa yeye kwa upande wake anahitaji pia bado gari zipite kwenye barabara ambayo imetengenezwa, walau Usagara nao wapate usafiri wa umma ule wa daladala. Hii vipi?
Kwanza nimshukuru sana bibi Halima, mamangu huyu. Mama mtaa mchakarikaji kwa kweli. Na pia anafanya majukumu mengi ya kazi za serikali saa nyingine. Ni kweli kabisa kwamba nieleze labda kiurefu kidogo hili swala, maanake nililijibu kule mwanzo lakini nilieleze lilivyokaa. Kuna barabara hii ya mwambao wa reli ambayo inakwenda inaanzia barabara ya Jamatkan, barabara mpya hii, mpaka barabara ya Jamhuri 1 ambayo ni barabara ambayo watu wamezoea kuita ya Somaia. Kwa hiyo barabara hii hapa, kipindi cha nyuma kabisa, wakati halmashauri ndio inasimamia hizi barabara, tulikuwa tunachonga barabara hizi kila mwaka. Tulikuwa tunazichonga barabara zote za vumbi, kila kata barabara za vumbi zinachongwa, na tulishafikia kiwango cha kupanga bajeti kwa ajili ya kuipandisha kiwango, kwa sababu inatakiwa ipandishwe kiwango cha kifusi, alafu baadaye ije ipandishwe kiwango cha lami. Kwa hiyo ilikuwa tushafikia kiwango hiko, na wakati tumefikia hapo ndio tulikuwa tunataka sasa daladala zipitie kwa barabara hiyo. Na nilikwenda nikaonana pia na mkurugenzi wa nani wa Smartra, tukakubaliana kwamba litakapotimia hilo mimi nimfuate ofisini kwake, ili kwa sababu daladala zinazokwenda Sahare ziwe zinapitia pale kituo cha afya Makorora, zinaingia barabara ya Jamatikani, zinakuja barabara hii ya Usagara mwambao wa reli, zinakwenda barabara ya Jamhuri, afu ndio zinaingia kwenda barabara kwa Baba Ubaya. Kwa hiyo zitakuwa zinachukua abiria kutoka mitaa ya Usagara barabara 7, zitakuwa zinachukua kota za bandari Usagara kijijini mtaa, zitakuwa zinachukua abiria wa kota za bandari, fleti za bandari hizi zitakuwa zinachukua mpaka kota za CIC na kurudi kule. Kwa hiyo ingepunguza kero ya wananchi kutoka hapa kwenda TANESCO au kwenda kwa Baba Ubaya kusubiria daladala. Sasa swala hili sasa hivi limeshindikana kwwa sababu mamlaka ya TARURA ndio inayosimamia hizi barabara. Kwa hiyo sina pa kusema kwamba mamlaka ya TARURA sijui bajeti zao zinakwendaje, kwa sababu hatupangi sisi bajeti. Wanapanga wao bajeti na wao ndio wanatafuta vipaumbele vya kufanyia kazi. Tanga na maendeleo. Cha mwisho labda cha kuongea na Watanzania juu ya swala zima la kimaendeleo hasa kwa mkoa wetu wa Tanga, kwa sababu tunaijenga Tanga na maendeleo ni kipi hasa? Kwa kweli tunahitaji ushirikiano. Yaani bila ushirikiano Tanga hatuwezi kuijenga. Tunahitaji ushirikiano hasa sisi viongozi ambao tumechaguliwa na wananchi kuwasimamia kwenye maendeleo. Tunatakiwa tuwe na ushirikiano. Tukiwa hatuna ushirikiano, kwa sababu kiongozi kama kiongozi anapoingia kwenye uongozi anakuwa na maslahi tatu. Anakuwa na maslahi tatu, lakini maslahi moja ndio yatakayo kubwa kuliko nyingine. Maslahi ya kwanza ambayo ni kubwa kuliko wote ni kuwatumikia wananchi na kutatua changamoto za wananchi. Maslahi ya pili ni maslahi ya chama chake, na maslahi ya tatu ni maslahi yake binafsi. Kwa hiyo hizi maslahi zote tatu hizi zinatakiwa uzifanyie kazi kwa weledi, lakini kubwa zaidi ni maslahi ya wananchi ambao ndio wengi na ndio wapiga kura, wengine hawana chama wala hawana kitu chochote. Sasa ukiwa wewe umebezi upande mmoja tu maslahi ya chama tu, umebezi upande mmoja tu maslahi yako binafsi tu, ni heri hata ubezi tu maslahi ya wananchi uvyovyote ukaviacha. Yaani unaweza baadaye ukaacha alama, kwa sababu wananchi watakuwa wanakukumbuka hata kama huu sio kiongozi kabisa. Hata kama chama chako kimekuondoa, serikali yako imefuaga, lakini wananchi bado watakuwa pamoja nawe. Na nguvu za watu wengi ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo ndio, na washauri viongozi tushirikiane. Lakini pia wananchi washiriki kwenda katika mikutano yao ya kutoa kero na nini, hasa mikutano ya ndani ile, hasa mikutano ya mitaa ile. Wasizungumzie kero zao kwenye vikao vya kahawa tu, sehemu za kucheza keram na sehemu nyingine, wazungumzie kero zao katika mikutano, kwa sababu pale panaondoka muktasari. Muktasari ndio unakwenda ngazi kwa ngazi hadi kufikia katika sehemu ya kutatuliwa kero zao. Hivyo lakini kingine, mimi kama kiongozi wao sasa nizungumzie wananchi wangu wa Usagara, nahitaji kukosolewa, nahitaji kuambiwa. Mimi sio nabii kwamba naweza kufanya vitu moja kwa moja kanyoka. Mimi ni binadamu, nina mapungufu yangu mengi tu. Tuambizane pale ambapo mtu anakuwa amekosea ili tuwekane sawa. Asante sana. Huyo ni diwani wa kata ya Usagara, Mheshimiwa Carlos Hiza, akitueleza mambo kadha wa kadha, lakini haya yote tunakuhakikisha tunajenga kitu kimoja. Ndio kasema Tanga yetu, lakini Tanga yetu hii haiwezi ikakuwa bila kuwa na maendeleo. Mimi asante sana kwa cameraman anaitwa Peters 255 pamoja na producer anaitwa Rama Junior, bila kusahau Victoria Focus. Hakikisha anaingia mtaani kuweza kuongea na wananchi kadha wa kadha. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nikusii uendelee kusalia na Thinkers TV kuweza
kufahamu mambo mengi mazuri kupitia Thinkers TV kwa sababu yapo na ni mengi. Wiki ijayo nani ambaye anakaa kupitia kiti hiki na Tanga na Maendeleo kuhakikisha tunaongea kwa pamoja? Mimi na yeye tufahamu, lakini endelea kusalia na sisi. Tanga na Maendeleo.